pamoja nasi. Mshukuru Mungu tena kwa kinywa chako asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi mfalme wa falme, ni wewe peke yako umetamalaki, umeinuliwa juu vizazi baada ya vizazi. Wewe ni Mungu wetu. Asante kwa sababu umetulinda, umetuokoa na ajali na hatari zote za usiku, na umetuamisha wenye nguvu na afya. Ni neema yako tu kwamba hatukuangamia hata sasa. Tunasema wewe ni Mungu tena unaishi, unamiliki na kutawala. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Alfa, tena ni Omega. Umetangaza mwisho kabla ya mwanzo, e Bwana. Ulimwapia mtumishi wako Ibrahimu ya kwamba kumbariki utambariki. Wewe Mungu ushikae maagano, unayeliangalia neno lako ukalitimiza. Ni nani aliye Mungu kama wewe? Tazama, katikati ya miungu hayupo Mungu aliye kwa mfano wako. Baba, asubuhi ya leo tunaungama na kutubu yamkini tumekutenda dhambi. Mwana kondoo wa Mungu ichukwae dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu, wewe ukae mkono wa kuume wa Mungu Mwenyezi, uturehemu. Uondoe uovu wetu na dhambi yetu, hata ikiwa tumetenda dhambi stahiliyo mauti. Rehemu e Bwana, samehe na uachilie uovu wetu. Nasi tunasimama mbele za uso wako asubuhi ya leo kwa sababu ya damu ya thamani, kwa sababu tu ya haki inayopatikana kwa neema, kwa sababu tu tumefunikwa na damu yako ya thamani, tuone kibali mbele zako. Ninawaombea watoto wako walioko hapa na wale wanaotusikia mahali mahali. Ninawaombea wale ambao wanapita kipindi kigumu cha madeni na makesi mahakamani na wamechoka, wamekata tamaa. Bwana, uwashindie wale ambao wana marejesho ya benki na kwenye biashara hawajaweza kuuza ipasavyo. Baba, ninawafunika na damu yako ya thamani. Pale ambapo wamekwama, ninavunja roho la ukaufu. Chochote kilichowashikilia, chochote kilichowakwamisha, manguvu ya giza, maroho ya mapepo na laana, tunavunja vifungo, tunang'oa mapando ya kila namna kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunasimama kinyume na maroho ya uharibifu, kila aina ya manguvu ya giza, achia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninafunika hizo biashara kwa damu ya Yesu. Ninafungua mikono ya watoto wa Mungu iliyofungwa na mikatale na kamba za mauti. Ninakataa aibu ya nyumba hizo kuuzwa. Property mbalimbali walizowekeza benki hazitauzwa kwa damu ya Yesu. Mungu wa majeshi, ninakusihi asubuhi ya leo, e Bwana, ninawaombea watoto wako. Mimi niliye mchungaji na kuhani, natazama, ninakusihi e Bwana, usikie urehemu, usamehe hata ikiwa kuna mahali walitenda dhambi. Baba, ninasimama kuwaombea rehema. Ninaomba uwafungulie milango, aibu hii haitawapata kwa jina la Yesu. Fedhea hii sio mshahara wao, si haki yao, kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wako tumekukimbilia asubuhi ya leo, tusiaibike milele e Bwana. Uiangalie nyumba hii na familia hii, wala wasiaibike e Bwana. Uwapiganie mfalme. Ninaziombea hizo biashara sasa, ninafungua mikazi ya mikono yao. Nasimama kinyume na roho la ukame na utasa na ukaufu na jangwa. Toka roho ya laana kwenye hili duka, toka kwenye hii biashara, achia kazi ya mikono ya wana wa Mungu. Baba, ninawabariki hivi leo na kubariki kazi za mikono ya watoto wako. Uwafunike watoto wako na damu yako ya thamani. Jehova, ninawaombea wasafirio angani, nchi kavu na baharini kwa shauri la amani. Uwabariki e Bwana, uso wako uende pamoja nao. Ninakataa ajali za kila namna, nami nimewafunika watoto wako na damu yako ya thamani. Tubariki sasa e Bwana, ulitume neno lako katikati yetu ukatuponye. Umtumie mtumishi wako mwalimu Emilian Katubayemo kulituma neno lako katikati yetu, na useme na ulimwengu waziwazi. Utubariki kwa sababu wewe ni Mungu okoaye, na njia za kutoka mautini zina wewe peke yako. Utubariki sasa na daima, na heshima na utukufu na nguvu na mamlaka na enzi zina wewe peke yako. Utubariki sasa na daima kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, amen. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, hebu tuwapigie makofi watumishi wa Bwana, praise team. Nawashukuru sana kwa ajili ya ibada ya masifu ya asubuhi. Na mimi nina heshima kubwa
asubuhi ya leo. Nasikia kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha ninyi nyote mlioko hapa na wale wanaotusikia kwa njia ya TV online dunia nzima, wengine wanaotusikia kwa njia ya TV Upendo TV, lakini pia kwa njia ya radio. Ni heshima ya moyo wangu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii. Hebu tusalimiane tena kwa kupungiana mikono. Bwana asifiwe. Alafu tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Kwani nawakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya asubuhi ya leo, ibada ya masifu ya asubuhi. Mabibi na mabwana, ninaomba kutangaza matangazo mawili. Kwanza, tuna nakala za t-shirt Statue Impossible. Kuna watu wanaulizia kutoka mataifa mbalimbali duniani, lakini pia kutoka mikoani, na wangetamani kupata hizo t-shirt. Na mimi naomba niwahakikishie kwamba t-shirt zipo mlango wa kanisa, na unaweza ukatuma mtu wakati wowote, marafiki na watu walio jirani na wewe, wanaweza kukupatia nakala za t-shirt zenye kauli mbiu ya neno la kinabii la mwaka huu, Start Your Impossible, Just Do It. Lakini pia tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mwalimu Emilian Katubayemo, na kwa neema ya Mungu amemaliza kuandika kitabu ambacho jana nimekiweka wakfu na kukileta kwenu katika ibada ya masifu ya jioni, Urejesho wa vilivyoibiwa katika ulimwengu wa roho. Urejesho wa vilivyoibiwa katika ulimwengu wa roho, maarifa yatakayokusaidia kurudisha vilivyoibiwa na adui kwenye ulimwengu wa roho. Ni nakala ya kitabu kipya ambacho pia wiki iliyopita kilizungumziwa, na bahati nzuri kimekamilika katika kuprintiwa na kitakuwa pale nje. Kwa hiyo mara baada ya ibada hii unaweza ukapata nakala ya kitabu hiki. Ni kitabu kizuri ambacho pia nimekifanyia mapitio, na ninajua ya kwamba utapata nafasi ya maarifa ya pekee. Na ukumbuke ya kwamba Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo utakaposoma kitabu hiki unapata maarifa yatakayokusaidia kurudisha vitu vilivyoibiwa na adui kwenye ulimwengu wa roho, na kimeandikwa na mwalimu Emilian Katubayemo. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mwalimu na namna ambavyo pia Mungu amemtumia katika wiki hii ile iliyopita na wiki hii ya kwake ya pili katika utumishi wa zamu. Na moyo wangu unanyenyekea tena asubuhi ya leo kumleta kwenu kwa ajili ya utumishi wa neno la Bwana. Karibu sana mwalimu, na nisikie makofi mengi ya shangwe na vigelegele sana. Hayo makofi hayatoshi kwa watu waliobarikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie tena Yesu makofi mazuri. Nichukue nafasi tena kumshukuru Mungu ambaye ametupa neema hii tena ya kuendelea kumtumikia katika madhabahu hii. Na nimshukuru pia mchungaji na baba yetu kwa upendo wake kwetu, kwa namna ambavyo anaendelea kutulea mahali ambako hakuna mwingine ambaye angetupenda namna hii. Yeye ametupenda na kuendelea kutufuatilia hatua kwa hatua, ili kuhakikisha kwamba tunampendeza Mungu na wanadamu pia, na tunamtumikia Mungu katika usahihi wote. Mungu akubariki sana baba. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu, na somo letu lina kichwa kinachosema msaada wa Mungu juu ya maadui yanayoinuka katika msimu wako mpya. Na siku ya jana tumeanza kipengele kingine ambacho kinasema msaada wa Mungu katika kutatua matatizo ya kiuchumi yanayoinuka katika msimu wako mpya. Na tangu tumeanza jana asubuhi na jana jioni, tumeendelea kupata message mbalimbali za mahitaji, watu wakieleza namna ambavyo wanapita katika wakati mgumu kwenye eneo la uchumi. Na jana
mama mmoja yuko Dodoma anatufuatilia kwa njia ya Upendo TV. Akaniambia, mwalimu, ni kama vile hili somo unanizungumzia mimi peke yangu. Akasema anafanya kazi na watu wanaomfahamu na kazi aliyonayo wanaweza wakafikiri kwamba mambo yake yako sawa. Lakini akaniambia ana deni linamtesa na amepewa siku chache, na asipomaliza hilo deni benki wanauza nyumba yake. Kwa hiyo analia usiku na mchana, analo li impossible lake, uchumi umepigwa. Anasema alikopa kwa ajili ya kununua house, na anasema tangu amenunua hiyo house, kila siku hiyo house iko garage, kila siku house iko garage, haijawahi kumuingizia hata shilingi 10 badala ya kumuingiza kwenye madeni. Kwa anasema amepewa siku chache na nyumba yake itauzwa. Lakini tumemwomba Bwana ya kwamba Mungu atamsaidia li impossible lake litapossibleka, na nyumba yake haitauzwa katika jina la Yesu. Kwa hiyo jioni tutapata nafasi ya kuombea vyanzo vyetu vya uchumi. Kuna biashara tutaiombea, kuna biashara ya magari au ya usafiri, usafirishaji tutaiombea. Kuna biashara ya duka tutaiombea. Chanzo chako cha uchumi ni kazi yako, tutakiombea. Kwa hiyo unanisikiliza mahali popote ulipo, usikose jioni tutapata muda mzuri wa kuomba. Na kabla sijaendelea, nataka tusome kile kitabu cha Ufunuo. Fungua pamoja nami kile kitabu cha Ufunuo, ile sura ya 3 na ule mstari wa kwanza. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 na ule mstari wa kwanza. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza, naomba tusome wote kwa sauti moja, mbili, twende. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Saridi andika. Haya ndio anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai nawe umekufa. Hebu tuseme una jina la kuwa hai. Tuseme kwa sauti, una jina la kuwa hai nawe umekufa. Wakati huyo mama aliponishirikisha hilo jambo jana, alinipigia akawa analia. Nilipata mzigo sana, na nikaanza kumwombea. Nikamwombea, na wakati namwombea, Mungu akanipa hichi kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza. Na si mstari ambao ulikuwa kwenye notes zangu, lakini uliachiliwa ndani yangu wakati namwombea huyo mama. Na nikasoma kwenye tafasiri ya Kiswahili, na walio wengi tunasoma kwenye tafasiri ya Kiswahili, lakini kuna kitu ambacho hakikunoga. Na Mungu akanipa kusoma kwenye tafasiri mbalimbali za Kiingereza, na nikasoma tafasiri kama mbili. Nikaanza na Amplified Bible. Niliposoma Amplified Bible, anasema hivi: And to the angel messenger of the assembly church in Sardis light, these are the words of him who has 7 spirits of God. Na anaendelea kusema, and the 7 star. I know your record. Taka uone, anasema, I know your record and what you are doing. Kwenye Kiswahili anasema, nayajua matendo yako. Lakini kwenye Kiingereza nitaka uone, anasema, I know your record and what you are doing. Na anaendelea kusema, you are supposed to be alive, but in reality you are dead. You are supposed to be alive, but in reality you are dead. Nataka uone, anasema, I know your record. Maana yake najua kumbukumbu yako, mambo unayoyafanya. Na
anaendelea kusema and the what you are doing. Manake naijua kumbukumbu yako miaka na miaka. Lakini si tu kumbukumbu yako, lakini pia najua na unachofanya au na unayoyafanya. Na Kiswahili anasema nayajua matendo yako. Na ni Mungu anazungumza ya kwamba wanadamu wanaweza wakikutazama wakaona kama vile kila kitu kiko sawa kwa sababu una kazi, una biashara. Lakini Kiingereza anasema najua rekodi yako, najua unachofanya. Ulitakiwa kuwa hai lakini umekufa. Ni jina kwamba una biashara lakini katika ulimwengu wa roho hiyo biashara imekufa, haikusaidii. Ni jina tu kwamba una kazi lakini kabisa kabisa hiyo kazi haikusaidii. Kwa jinsi ya kiroho imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Nikasoma pia kwenye tafasiri ya is the English Bible ya 2018. Is the English Bible ya 2018 anasema hivi. Write this to the angel of the church at Sardis. This is important message to you. Manake ni ujumbe muhimu kwa ajili yako. From the one who holds the seven spirits of God and the seven star. I know everything that you do. Najua kila kitu unachofanya. Najua miradi ulionayo. Najua vyanzo vya uchumi ulivyo navyo. Najua kazi ulionayo. Najua kila kitu unachofanya. Na anaendelea kusema hivi. I know that people praise you. Check anachosema. I know everything that you do. Halafu anasema, I know that people praise you. They think that you are alive. Manake watu wanakusifia, una kazi nzuri, una biashara nzuri. Kwa nini? Kwa sababu wanafikiri kwamba unaishi. Au wanafikiri kwamba hiyo biashara yako inaishi. Au wanafikiri hiyo kazi yako unaifurahia au inakusaidia. Kwa sababu wanaona asubuhi unaamka unaenda kazini, asubuhi unaamka unaenda kwenye biashara. Kwa hiyo wanajua ya kwamba hiyo biashara inaishi. Wanajua kwamba vyanzo vyako vya uchumi vinakusaidia. Lakini anaendelea kusema they think that you are alive, but that is not true. Manake Mungu anaujua ukweli na wewe unaujua ukweli. Lakini wanaokutazama wanajua kila kitu kiko sawa. Na unajua hata asubuhi ya leo tukitazamana hapa namna tulivyovaa na usafiri uliokuja nao, tunaweza tukafikiri kwamba kila kitu kiko sawa. Lakini ukweli unaujua wewe na Mungu anaujua. Unapita mahali pagumu sana kiuchumi. Na ulitakiwa kuwa hai. Lakini uhalisia ni kwamba umekufa. Uchumi wako umekufa. Biashara zako zimekufa. Vyanzo vyako vya uchumi vimekufa. Na Kiingereza ameongezea tena kitu kingine ya kwamba watu wanakusifia. People they praise you. Kwa nini? Kwa sababu wanatazama kwa jinsi ya nje. Wakitazama kwa hali ya nje una kazi nzuri. Wakitazama kwa hali ya nje una cheo kizuri. Nafasi ulio nayo ni nzuri. Biashara ulizo nazo ni nzuri. Kwa hiyo wao kwa sababu hawajui undani wako, kwa sababu wanatazama nje, wanakusifia. Wanakusifu kwamba alo, biashara yako ni nzuri sana. Lakini uhalisia ni kwamba umekufa. Biashara imekufa. Na unajua nimeshangaa sana asubuhi wakati mchungaji anaomba kwenye maombi ya ufunguzi. Si mara nyingi huwa anaomba maombi kama aliyoomba leo asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Si mara nyingi anaomba maombi kama aliyoomba leo asubuhi. Amekemea roho ya ukaufu na mauti na jangwa kwenye uchumi. Si mara nyingi ataombea uchumi na atakemea roho ya mauti, ukaufu na jangwa. Halafu akataja kabisa kwenye uchumi. Na akaanza kuwaombea watu ambao wana mikopo ambao inawatesa. Na akaanza kuombea watu ambao inawezekana kuna nyumba zinakaribia kuuzwa kwa sababu ya mahali wanapopita kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe.
Si mara nyingi anaombaga maombi ya namna hiyo. Lakini nina uhakika kabisa, sijaongea naye lakini nina uhakika tangu tumeanza kujifunza jana asubuhi na jioni, wako watu ambao wamemshirikisha vitu vya namna hii. Na ndio maana akapata mzigo pia wa kuombea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema ninajua matendo yako na kila unachofanya, na watu wanakusifia, lakini kiuhalisia umekufa. Kiuhalisia biashara zako zimekufa. Kuna roho ya mauti ambayo imeachiliwa kwenye vyanzo vyako vya uchumi, imeachiliwa kwenye kazi yako. Kwa hiyo ni jina tu kwamba una kazi, ni jina tu kwamba unaamka asubuhi unaenda kazini, lakini maisha yako au kazi yako haikusaidii. Na kwa nini nakueleza kitu cha namna hii? Na mimi pia nimewahi kufanya kazi, naelewa. Na asubuhi unaamka unavaa vizuri, unachomekea, unapiga tai yako vizuri, ukikaa kwenye daladala kulingana na ulivyovaa, saa nyingine wanakupisha kabisa ukae umependeza. Na saa nyingine hata ndugu zako wanajua unafanya kazi, wanakupigia simu kukuomba hela. Lakini ukweli unaujua mwenyewe kwamba hata nauli ya daladala umekopa. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kazini hata hela ya kula huna. Yalikuwa ni maisha magumu sana. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa nina mkopo. Nilikuwa na mkopo. Na huo mkopo ukasababisha nikawa napata 1/4 ya mshahara. Kwa maisha ya Dar es Salaam haukunisaidia. Kwa nikaa naishi maisha magumu, na ikanipelekea kila siku naingia kwenye mkopo. Kila siku nakopa. Kwa sababu ule mshahara na ubaki nao haunisaidii tena kufika mwisho wa mwezi. Kwa hiyo nikupata nikishafanya matumizi machache pale, mshahara unaisha. Kwa hiyo ili niweze kufika tena mwisho wa mwezi inanibidi nianze kukopa. Kwa hiyo nilikuwa na madeni ambayo siwezi kukueleza, na nilikuwa nanuka madeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo check sasa, watu wanaonifahamu au ndugu zangu au majirani wanajua nina jina la kuitwa mfanyakazi. Nina jina kwamba nina kazi, lakini kiuhalisia hiyo kazi hainisaidii. Ukiona jirani yako amekasirika, mtakie tu amani, mwambie Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo una jina la kuwa hai lakini umekufa. Nilikuwa na jina kwamba nina kazi, I'm a teacher by professional, lakini nimekufa, kazi imekufa, hainisaidii, nina madeni kila kona. Sasa tutapata pia nafasi ya kupitia eneo la roho ya madeni na tutaishughulikia. Lakini nataka nikuoneshe ya kwamba inawezekana watu wakikutazama, una jina la kuwa hai, una jina kwamba una biashara, una makampuni, lakini hayo makampuni hayakusaidii. Una jina kwamba una kazi nzuri, lakini hiyo kazi haikusaidii. Kwa nini? Kwa sababu imekufa. Kwa hiyo kwenye Kiingereza unaona wameongezea vitu vingine pia ambavyo vinatusaidia, kwamba I know people praise you, they think that you are alive. Wanafikiri kwamba uko hai. Wanafikiri kwamba biashara yako iko hai. Wanafikiri kwamba kazi yako inakusaidia. Wanafikiri kwamba vyanzo vyako vya uchumi vinakusaidia. Lakini anasema hivi, but that is not true, because lil your date. Anasema lil your date, maana yake umekufa. Vyanzo vyako vimekufa, havikusaidii tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anapotuambia katika mwaka huu ya kwamba my impossible yanaposibika, uwe na uhakika lazima kuna maeneo mawili muhimu ambayo Mungu atashughulikia zaidi. Eneo la afya yako, kwa sababu afya yako isipokaa sawa huwezi kwenda kuzalisha. Na najua kuna watu tuko hapa uzalishaji wako umekuwa mgumu kutokana na matatizo ya kiafya. Lakini pia Mungu atashughulikia vyanzo vyako vya uchumi, na atashughulikia uchumi wako, kwa sababu tunajua bila hela hakuna kinachoweza kwenda. Hata kama ukishinda unanena kwa lugha kama mchungaji anavyosema, rika pasi, una hela mfukoni, hakuna kinachoenda.
Kwa hiyo pamoja na kwamba tunaomba lakini na hela mfukoni, hebu tutakiane amani namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu ambao hata wakija kwenye ibada wanakosa ule uhuru wa kuabudu, kwa sababu wanafikiria mahali wanakopita, wanafikiria madeni walionayo. Kwa hiyo hata akija kwenye ibada ukimwambia omba, anakumbuka nikitoka kwenye ibada nadaiwa itakuwaje. Kwa unakosa uhuru wa kuabudu. Kwa hiyo kwa sababu ni mwaka wa my impossible kupossibika, Mungu atashughulikia eneo la afya, na atashughulikia eneo la uchumi, na atashughulikia eneo la vyanzo vyako vya uchumi. Na maroho ya mauti na ukaufu yataachia vyanzo vyako vya uchumi. Washindi wanaonielewa wangesema amen. Washindi wanaonielewa wangesema amen. Alafu tutakiane amani namna hii. Tutakiane amani namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya jana tulianza kuangalia yale makundi manne, na jana jioni tuliangalia makundi mawili na tukaangalia michoro. Na natamani nimalizie yale makundi mawili alafu nisogee mbele tena kidogo. Tuliangalia kundi la kwanza, ya kwamba ni kundi la watu ambao wanatamani kufika kwenye level fulani ya kimaisha, lakini hawajafika kutokana na roho za giza ambazo zinawazuia. Wangetamani kufika kwenye level fulani hivi za kiuchumi, lakini kuna maroho yanawazuia. Na nilikuonesha mchoro siku ya jana, na nikasema tena kundi la pili, ya kwamba ni kundi la watu ambao tayari wanacho kitu cha kwanza na wangetamani kupata kitu cha pili, lakini hizi roho za giza zinawazuia, wameishia kupata kitu cha kwanza. Na tunamshukuru pia mchungaji jana akaongezea tena na akatupa ufunuo mwingine wa Hana, ya kwamba alimpata Samueli na ugomvi na shida yake ikawa ni kupata watoto wengine, mpaka tena kuhani Eli alipomtamkia ya kwamba nenda kapate wadogo zake na Samueli. Na sisi hapa jana kuhani wa hima zabau alitutamkia ya kwamba katika mwaka huu lazima upate wadogo zake na Samueli katika jina la Yesu. Na ni neno la kinabii, na najua kuna watu kama kina Mariamu ambao wanatazama kwamba itakuwaje neno hili. Lakini asante Yesu, Mariamu alifika mahali akasema na iwe kwangu kama ulivyonena. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapokutamkia namna hii sio kwamba tunaigiza, ni mambo ambayo yako kwenye Biblia. Na jana tumetamkiwa na baba yetu na kuhani wa hima zabau, na Eli alimtamkia yule Hana akamwambia enenda ukampate tena ukapate wadogo zake na Samueli. Na limetoka pia neno la kinabii jana hapa ya kwamba katika mwaka huu wadogo zake na Samueli lazima wapatikane kwenye maisha yako. Na kuna wengine ambao wamepokea kama jambo la kawaida, lakini kwangu mimi sijapokea kama jambo la kawaida. Ninajua wadogo zake na Samueli watapatikana kwenye mwaka huu kwenye maisha yangu. Hata kama hauamini, mimi naamini katika jina la Yesu. Na mimi nakutangazia tena ukapate jambo la pili tena, ukapate mdogo wake na Samueli. Washindi walioko hapa wangesema amen. Washindi walioko hapa wangepiga kelele wakasema amen. Amen maana yake na iwe hivyo. Maana yake na iwe kwangu kama ulivyo. Andika kundi la tatu kama haukuweko. Kundi la tatu ni kundi la watu ambao wanaona kama vile wako sawa katika kila jambo, lakini mbele yao kuna roho za giza ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya kuwazuia. Wanafikiri wako sawa, lakini mbele yao kuna roho za giza ambazo ziko tayari kwa ajili ya kuwakwamisha kiuchumi, kwa ajili ya kupiga vyanzo vyao vya uchumi. Kwa hiyo leo wana jina la kuwa hai, lakini hawajajua kinachoandaliwa mbele yao. Na kama ule mchoro upo, naomba mtupe ule mchoro wa tatu. Ule mchoro wa tatu. Oh. Okay. Nataka tutazame huu mchoro wa tatu ambao hatukutazama jana. Unaona huyu ndugu ana kwanza anatembea kwenye lami. Na si tu kwamba anatembea kwenye lami, lakini unaona ana magorofa, kuna vitu ameshapata. Kwa hiyo kwa jinsi ya kibinadamu unaona hata mwendo wake ni wa kawaida kabisa, kwa sababu amesharizika na kiwango alicho nacho. Lakini ukitazama mbele pale unaona kuna mahali daraja limeharibika na kuna mahali lami imeharibika. Kwa hiyo na uhakika akifika pale atastaki. Asipopata msaada wa kumsaidia anaweza akaishia hapo hapo. Kwa hiyo
ili ni kundi la watu ambao kwa sababu wanatembea kwenye lami hata masomo haya anasema haya masomo haya yanihusu. Hata tukimwambia umpate mdogo wake na Samuel anasema hainihusu, kwani kwa sababu yuko kwenye lami. Lakini light ungejua kwamba mbele yako maroho ya giza yameshaweka dim damage kwenye njia yako, usingepuzia, usingezalau, ungeomba ili kwamba katika mwaka huu usizuiliwe na kitu chochote kile kwenye maisha yako katika jina. Na washindi walioko hapo wangesema amen yenye nguvu na wangemshangilia Bwana. Na mimi nakuombea katika mwaka huu hautazuiliwa na kitu chochote katika jina la Yesu, na njia yako haitazuiliwa tena. Wangapi wananielewa hapa? Nasema hivi, ninakuombea njia yako ya uchumi haitazuiliwa, vyanzo vyako vya uchumi havitazuiliwa tena katika jina la Yesu Kristo. Washindi wangesema amen. Sasa kundi la mwisho la nne ni kundi la watu ambao wameshakata tamaa, hawaamini tena kama kuna jambo zuri linaweza likatokea kwenye maisha yao. Hawaamini kama wanaweza wakatoka hapo, hawaamini kama wanaweza wakavuka. Ninaomba utuoneshe ule mchoro wa mwisho. Nataka tumtazame huyu bwana mdogo huyu. Unaona huyu ndugu mbele yake kuna mti wenye matunda. Lakini amekaa na viatu ameshavua. Na unaona lile pozi ni la mtu aliyekata tamaa. Haamini tena kama kuna kitu chochote kwenye maisha yake kinaweza kutokea. Na unaona mkao aliokaa ni mkao ambao hajui na haamini kwamba anaweza akavuka hapo. Na nahakika kabisa mchungaji huyu ndugu ameshapewa maneno ya kumkatisha tamaa kwamba wewe huwezi, uchumi wako hauwezi tena kufufuka au kuwa sawa, madeni hayawezi kuondoka. Kwa hiyo nafikiri huyu ndugu pia anasumbuliwa na fear of failure. Anasumbuliwa na fear of failure. Ndio maana amekata tamaa. Kwa kuna watu kama huyu ndugu ambao tuko hapa na umeshakata tamaa, umejikalia mahali, uko kwenye mti wa mletemu umekaa. Na Mungu ametutuma katika mti wa mletemu mahali uko kaa. Umechoka ya kwamba inuka, kula, kunywa maji, safari yako bado inaendelea, haitaishia hapo. Mwambie jana yako safari yako inaendelea, haitaishia hapo. Na sisi tuko kwenye madhabahu kukuambia hivi. Pamoja na kwamba watu wamekuambia huwezi, tuko kwenye madhabahu kukuambia unaweza katika jina la Yesu. Pamoja na kwamba watu wamekuambia utakufa kwa madeni, sisi Bwana ametutuma kwenye madhabahu kukuambia hautakufa kwa madeni. Neema ya Bwana itakusaidia kulipa hayo madeni katika jina. Wangapi wanaelewa hapa ambacho nasema? Wangemshangilia Bwana kwa makofi na vigeregere. Ngoja nikwambie, wakati nakuja hapa mara ya kwanza nilikuwa nimeshakata tamaa kwa sababu ya fear of failure. Nimeshakatishwa tamaa na watu kwamba hata kuhubiri hujui. Lakini nilipokutana na kuhani wa madhabahu hii akaniambia, bwana mdogo, kula, kunywa, safari yako ni kubwa, huwezi kaishia hapo. Akaniambia unaweza, akaniambia unaweza, na nikanyenyuka kwa upya. Na wako watu ambao ni kama huyu ndugu ambao wamekata tamaa, mwaka huu inuka kwa upya, inuka kwa upya. Wangapi wananielewa hapa? Inuka kwa upya. Wangapi ambao wanasema ya kwamba nainuka kwa upya, ninaanzisha tena biashara kwa upya? Ayayayayayaya, wako wapi washindi hapa ambao wanasema ninaweza? Haijalishi jana nimeferi, leo ninaweza. Wangapi ambao wanasema ya kwamba kuanzia leo naanza tena, naanza tena, naanza tena? Ayayayayaya, hebu sema naanza tena, hebu sema naanza tena. Haleluya, haleluya. Na mimi nakutabiria, pokea tena kwa jina. Wangapi wanapokea hapa? Wangapi wanapokea hapa? Nasema pokea. Karabasha karabasaka. Wako watu ambao tumekatishwa tamaa. Umekatishwa tamaa na wale kuzunguka kwamba hiyo kazi haiwezi kukusaidia, hayo madeni hayawezi kuondoka. Tuko kwenye hima sabau, kama ambavyo Mungu alimuinua daktari Eliona Kimaro akatusaidia wahubiri ambao tulikuwa tumekata tamaa, akatuambia tunaweza. Na mimi nasimama kwenye hima sabau, ninakutangazia leo ya kwamba unaweza, ya kwamba unaweza, ya
wako wapi jeshi ambao wanajeshi ambao wanasema ya kwamba sisi ni majeshi ya Bwana na tunaweza familia yako wamekufa maskini, wewe unaweza, hautakufa maskini. Wangapi wananielewa hapa? Ayayayayaya, hebu piga makofi na vigeregere kwa Bwana. Hallelujah. Mchungaji, uniruhusu tu niseme hili jambo, labda wataelewa. Nimepata nafasi ya kwenda nyumbani, huko nyumbani kwa mchungaji wetu Daktari Leona Kimaro, na amekuwa akitueleza maisha ambayo amekuwa na ndugu zake na wazazi wake hayakuwa maisha mazuri. Lakini leo kikanyaga pale ni ukulu ndogo iliyoko Moshi. Na unajua nilifika getini, nilipofika getini nikatamani kuvua viatu nitembee peku, maana ni ikulu. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa? Hallelujah. Sasa kama angekata tamaa kwamba wazazi wangu walikufa maskini, walikufa na madeni, inawezekana asingekuwa na ikulu ndogo. Wako wapi washindi hapa? Na mimi nakutangazia ya kwamba hata kama wazazi wako wamekufa na madeni, wewe hautakufa na madeni. Unaweza. Na unajua nilipokanyaga kwenye masabau, mchungaji akaniambia, dogo, hakikisha unabadilisha kwanza nyumbani. Na nyumbani tulikuwa na kanyumba ambako hata kwenda tu nyumbani, mimi ni mtu wa Kigoma, hata kwenda nyumbani unawaza mara mbili mbili. Na nilikuwa naweza kukaa hata miaka minne sijaenda nyumbani kwa sababu ya kanyumba, jinsi kalivyo, unaingia umeinama. Mchungaji akaniambia, no, madam, mekanyaga kwenye hii masabau, nataka kuona maisha yako yanabadilika, lakini kwanza na nyumbani kwenu. Na ndani ya mwaka jana, miezi michache baada ya kukanyaga kwenye madhabahu, Mungu kupitia mchungaji wake aliniombea, akaniambia, naachilia upako wa ujenzi, na nimeanza kujenga ndani ya miezi sita. Nimeshaezeka, nimeshamaliza. Wako wapi washindi hapa? Hayayayayayayaya, wako wapi washindi hapa? Na unajua mchungaji amepata nafasi akazungumza na wazazi wangu. Wazazi wangu wanamwambia, mchungaji, uishi milele, uishi milele, uishi milele. Maana kati ya kijana ambaye tulikuwa tumemkatia tamaa ni huyu jamaa, lakini ameleta heshima nyumbani, ameleta heshima nyumbani. Wako wapi washindi hapa ambao wanasema, ninaweza kubadilisha maisha ya familia yangu, ninaweza nikaleta heshima ya familia yangu? Wako wapi washindi hapa? Na mimi nasema pokea. Wangapi wanapokea hapa? Nasema pokea. Hakuna kukata tamaa hapa. Mwambie jirani yako, hakuna kukata tamaa hapa. Mwaka huu lazima kinaeleweka. Mwaka huu wangapi ambao wanasema ya kwamba hakuna kukata tamaa hapa? Ayayayayayaya, wako wapi washindi hapa ambao wanasema ninaenda kufanya, maana ninaweza? Wangapi wanaweza hapa? Wangapi wanaweza hapa? Wako wapi wanaweza hapa? Ayayayayayayaya, hallelujah. Pigie Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Hayo makofi hayatoshi, mpigie tena Bwana wa mabwana. Hallelujah. Na mimi ninasema kwenye madhabahu hii, acha Mungu akakuinue kutoka heshima mpaka heshima, kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka uweza mpaka uweza, kutoka mamlaka mpaka mamlaka. Wako wapi watu wanaosonga mbele, wanaosema hatutabaki pale pale? Acha Jehova aweke maendeleo kwenye maisha yako. Let there be light in the name of Jesus. Bwana, iwe nuru kwa jina la Yesu. Hebu nisaidie kuatikisa watu wanne watano, waambie, let there be light in the name of Jesus. Let there be light. Let there be light. Kama umefika mahali hiyo biashara imekwama, ninatangaza kwenye madhabahu hii, let there be light. Kijijini kwenu, let there be light. Mahali ulipozaliwa, let there be light. Kwenye ndoa na familia, let there be light. Kwenye kazi ya mikono yako, let there be light. Woo! Wako wapi washindi hapa? Pigie Jehova. Jamani,
Mungu ni Mungu. Neno la kwanza ambalo Mungu alitamkia dunia, neno, the first word, neno la kwanza kutoka kwenye kinywa cha Mungu kuitamkia hii dunia ni Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa tatu. Mungu akasema, let there be light. Mungu akasema, na iwe nuru. Na kwa kuwa ni Mungu alisema neno la kwanza, na Waswahili wanasema hakuna awali mbovu. My God, my Lord. Mapepo yote na laana zote na kisirani chote na msongo wa mawazo yote hautaweza kuzuia neno la kwanza la kinywa cha Jehova. Let there be. Wako wapi watu wanaopokea, wanaosema na yawe maendeleo? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Hallelujah! Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Hebu rudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, wewe ni Mungu wangu, na umesema na moyo wangu. Ninakuja mbele za uso wako. Chochote kilichokuwa kimenizuia, au popote nilipokuwa nimekata tamaa, mahali nilipokuwa nimekwama, kwa damu ya Yesu Kristo, hivi leo ninavunja roho ya mateso na fedheha na aibu kwa damu ya Yesu. Ninakataa mauti wakati nikiwa hai. Chochote kilichokufa, ama jina langu au uwezo wangu au maisha yangu au biashara zangu na kazi za mikono yangu, roho ya mauti kwa namna yoyote ile kwenye moyo wangu, kwenye maisha yangu, toka hivi leo kwa damu ya Yesu. Na iwe nuru. Ninatabiri hivi leo, na yawepo maendeleo kwenye kazi za mikono yangu, na yawepo maendeleo kwenye karama na huduma, na yawepo maendeleo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako, endelea kuomba. Omba wakati ninapoomba juu yako asubuhi ya leo. Inua tu sauti yako. Unajua ni wapi umekwama. Hebu omba mbele za Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jehova Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu wewe ni Mungu unaishi na unamiliki na kutawala. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kama wewe. Nami ninawafunika watoto wako kwa damu yako ya thamani asubuhi ya leo. Ninasimama kinyume na roho ya mauti na ukame na ukaufu na jangwa na kila aina ya mitego, mashimo yaliyochimbwa juu yetu, uharibifu uliokusudiwa, matazamio ya mabaya, laana, ufilisi, kila aina ya ufukara unaotuvizia njiani. Baba, ninasimama kinyume na kila mitego iliyowekwa ambayo watu wa maisha yetu yameonekana kuwa salama, lakini adui amechimba mashimo juu yetu. Baba, tunaomba akili na maarifa na ufahamu, akili njema kama wana wa Isakari. Kila mtego uliotegwa, kila mashimo yaliyochimbwa, kila uharibifu uliokusudiwa juu yetu, kila nia ya mateso yaliyokusudiwa juu yetu, laana za watu, chuki za watu chukiao, kila maapizo, matazamio ya watesi wanaotazamia kuona aibu yetu, Baba, tunafuta kwa damu ya Yesu. Roho ya madeni tunavunja, maroho ya uharibifu na laana za kila namna kwa damu ya Yesu Kristo. Aibu na fedheha, kila aina ya maneno mabaya ambayo yameapizwa au yamenuizwa, maroho ya mauti yaliyotengenezwa, makaburi yaliyochimbwa kila mahali ambapo tumeapizwa, tunavunja hayo maagano kwa damu ya Yesu. Bwana, uwabariki watu wako na ulibariki kanisa lako asubuhi ya leo. Unyeshe mvua ya baraka na neema, ufungue malango yaliyofungwa katika maisha ya watoto wako, ukawabariki siku hii na asubuhi hii. Sasa watoto wako wanapoondoka hapa kwenda mahali mahali, ninaomba uwalinde, uwatunze, uwashike na mkono wako. Naziombea duka zao na eneo zao za biashara, ninaombea kazi za mikono yao, naombea ofisi zao, viti vyao na nafasi walizo nazo. Baba, ninapaka damu ya Yesu, nguvu yako ya ajabu iambatane na watoto wako sasa na daima.
wabariki waingiapo, wabariki watokapo, tangu sasa na milele. Jehova, naziombea dhabihu na sadaka tunazozitoa asubuhi ya leo. Ninaomba uzibariki e Bwana, unyeshe mvua ya neema, ubariki kazi ya mikono ya watoto wako, wabariki sasa na daima kwa utukufu wa jina lako, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana, ninyi nyote mnaomtegemea. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Mungu akupe kuongezeka na kuzidi, kutoka heshima mpaka heshima, kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka uwezo mpaka uwezo, na kutoka utukufu mpaka utukufu. Akubariki Mungu Mwenyezi kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Waliobarikiwa na waseme amen kwa vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Amen and amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Na sasa ninakuomba tafadhali, tumia nafasi hii kumtolea Bwana dhabihu na sadaka, wewe uliyeko hapa, lakini wale wengine wanaotufuatilia kwa njia ya TV, online, kwa njia ya radio. Ni wakati mwema wa kumtolea Bwana dhabihu na sadaka. Toa sadaka yako ungali ukiomba, toa sadaka yako ungali ukinena, na unapoondoka kwa haraka kwenda kazini, utukufu wa Mungu kufunike. Jioni tutakuwa na maombi, tutakuwa na maombi kama ambavyo tumekubaliana, ni maombi ya kuombea uchumi na hali yetu ya kifedha. Tafadhali hakikisha ya kwamba unavaka ratiba yako vizuri, lakini unashiriki pamoja nasi jioni hii ya leo. Mungu wa neema akubariki, uende ukauone mkono wa Bwana. Na hapa tunafikia mwisho, nikikumbusha kitabu cha Mwalimu Emilian kiko pale nje, na pia kuna nakala za t-shirt za Statue of Impossible, kitabu ambacho kimeandikwa vizuri, urejesho wa vitu vilivyoibiwa katika ulimwengu wa roho. Unaweza kupata nakala yako pale nje. Na sasa tunafika mwisho wa ibada hii takatifu ya masifu ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Nimemwona Bwana, nimemwona mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemwona Bwana, nimemwona mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemwona Bwana, nimemwona Bwana. Sing for Jesus. Nimemwona mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemwona Bwana, nimemwona Bwana. Nimemwona mfalme, nimemwona mfalme. Nimenyeshewa, nimenyeshewa na mvua ya baraka, na mvua ya baraka. Ameniambia, ameniambia mambo, mambo ya maisha yangu. Ameniambia, ameniambia mambo ya maisha yangu, mambo ya maisha yangu. Oh, ameniambia, ameniambia mambo ya maisha yangu, mambo ya maisha yangu. Nimenyeshewa, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimenyeshewa.
Nimenyeshewa Mvua ya baraka Ameniambia Mambo ya maisha yangu Mambo ya maisha yangu Nimenyeshewa Mvua ya baraka Nimenyeshewa Mvua ya baraka Nimenyeshewa Mvua ya baraka